Wazeni, sikizeni, tabasamu, na msafiri nasi. Pombe ifunguliwe kila mahali. Unaweza kukunywa pombe, sawa. Nani wenye ugomvi ni mwalevi? Nani Kuna tofauti. Ugonjwa hatari ulichipuka. Jina lake corona usokuwa na tiba. Ugonjwa huu ni hatari na madhara unao. Wananchi Kijichumbi, mioyo yetu kuiokoa. Dawa ya corona ni bangi. Tunakuomba, anatudanganya, ametupea chakula, ametupea bangi. Na yeyote ameweka kwa mfuko wakiwa na kishome. Kwanza tukikosa ku make tutarudi hii nyingine. Pega aliyege. Nadhani atuchoke wale ndio. Tafadhali. Tafadhali. Akini kwa Mola afanye apendavyo. Shaban, shukran. Sadaka.